Kama ngapi yani? Milioni ngapi? Mimi tu siogopi. Milioni nyingi. Ngapi? Sema tu. But you look good, eh? Hai jamaa wangu kwenda. Yaani wajua sasa hii baa moja kama hii. Nataka nijue ndo ningangane sasa nikiwa na 1000 hapo 100. 100. 100,000. 100,000. 100,000. Naona pia uko na saa. Detailed. Pete pale. Kendo amukuli ya makumi. Wakeka na weba. Anani wa weba. Kendo amukuli. Eba kendo amukuli. Mpaka ekundo yungu kwa wakwe. Very important. Very important. Utapa kumrepresent kabisa kabisa. Glad is a question. What are your expectations? Yeah. Team's experience during the first edition of the Kamba Festival that you're looking forward to the third edition? First of all, I didn't come the way I am. Today I look so pretty and I know it. Wow. Yeah, yeah. Yes. Pika chumbe. Amehakikisha ya kwamba, ameshuhudia kwamba niko smart. Kabisa. So, what I didn't see on the other event, this is a big space that we are in. The other event, we were in a small space and the cars were packed up to Mombasa Road. So today there is good parking and everything. And we are going to see some people who we only see kwa mitandao. Wewe kama saa katoe. Gladys, acha nikurudishe mambo ya lati kidogo. Unaweza kushinda trophy pale. Alafu kwa mitandao akapiga kelele sana. Kelele watapiga piga. Kabisa kwa sababu kuelezea lazima kiendeweke. Kabisa. Tutachukua. Endelea kushikilia vizuri the adwaki ngata. Na mperi ya adwaki ngata. Ah, sawa twende. Thank you. Yeah. Light food. We're in a total. Both lady challenge for me. And to a bad word, we are Hamari's Tanya. And to a bad word, we are Hamari's Tanya. Satan, I no longer have you, what you do, my dear.
DJ Kudan Kudan Satan, longer than you are.